Kuangazia zaidi ziara ya Biden nchini Angola, tuungane na Amini Anli, mchambuzi wa siasa na uhusiano wa kimataifa akiwa Washington State hapa Marekani. Asante Amini kwa kukubali kuitikio. Amini, Marekani inawekeza kwenye mradi mahala ambapo China ina kiu kikubwa cha kuvuna pale, na imekuwepo Afrika kwa muda katika ujenzi wa barabara na daraja kuunganisha Afrika na sehemu zingine za duniani. Uwekezaji huu wa Marekani wakati unakuja mahala ambapo China ina ushindani, utaenda kwa faida gani ikitiliwa maanani utawala unaokuja sera yake kwa Afrika haipo bayana? Asante sana mtangazaji bwana Kenneth Bwire. Kwanza naweza kujibu swala lako kwa kusema kwamba Marekani inataka kuwa na nafasi katika bara la Afrika na imechagua Angola kama ni sehemu kuu ya biashara kwa ajili ya kuweza kupambana na China. Kwa hiyo mradi huu unaonyesha kwamba bado Marekani iwe na nafasi kubwa katika eneo la kibiashara, na Angola ni sehemu ambayo ina madini mengi na rasilimali nyingi ambazo Marekani inaona kwamba ina nafasi ya kupambana na China katika eneo hilo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ziara ya Biden hapo itafungua mlango mpya wa mahusiano baina ya Angola na Marekani na kuweza kuifanya China kubadilisha sera yake ya uwekezaji katika eneo hilo kwa sababu ya kuwepo nguvu ya Marekani nchini Angola. Pamoja na hayo yote, kuhakikisha kwamba Biden anamaliza muda wake wa uraisi, anataka kuhakikishia kwamba ameitembelea Afrika na kuonesha kwamba Marekani bado iko ndani ya Afrika katika masuala ya kiuchumi na usalama. Wakati yupo Angola, China masaa machache iliyopita imetangaza kupiga marufuku uuzaji wa madini yake kuelekea Marekani. Kwa vyovyote vile ni inahusiana na hiyo ziara ya Biden ama kuna ujumbe mwingine ambao China inajaribu kutuma kwa Marekani? Kwa kuweza kujibu swala hilo mtangazaji Kenneth, China hivi sasa ipo katika ushindani wa kibiashara na Marekani. Kuzuia madini yake kuja Marekani ni kuonesha kwamba, labda naweza kulijibu swala lako kwamba utawala unaofuata ambao utakuja kuchukua na tarehe 20 Januari, utawala wa Donald Trump, China inaanza kuonesha misuli yake kwamba tunaweza kushindana na nyinyi kwa kuweza kutofanya biashara na nyinyi. Kwa hiyo swala la Biden na swala la madini ya China nchini Marekani ni vitu viwili tofauti kabisa katika eneo hili. Naweza kusema hivyo kwa hivi sasa. Zambia kupitia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hadi Angola, wanachotaka zaidi watu wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulipo na madini mengi ni usalama. Ndicho wanatafuta zaidi ya mengine. Wanahisi kwamba kama kuna usalama wanaweza faidika na hayo madini. Reli inapopita, inapojengwa kwa namna yoyote, hizi nchi zenye ushawishi ambazo zimechangia hizi dola bilioni 3 zinaweza zikatuliza milio ya risasi, mabomu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tilia maanani kwamba Angola ndiyo imesimamia mazungumzo ya kuleta amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Biden ameisifia kwa hatua hiyo. Naweza kusema kwamba kwanza kuwepo kwa reli hii ya kutoka DRC kwenda Angola utaimarisha uchumi wa nchi hizo mbili, baina ya Angola na nchi zote za jirani ambapo reli hii itapita. Hilo ni swala la kwanza. Na la pili, kuondoa mapigano ambayo yanatokea katika baadhi ya maeneo huko DRC. Kujengwa kwa reli hii kutaweza kuwepo mabadiliko ya uchumi katika maeneo ya mapigano. Kwa hiyo Zambia, Angola, DRC zote zitafaidika katika eneo hili katika kuweza kuwepo kwa reli hii. Na vile vile Angola imechukua nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba matatizo ya DRC yanatatuliwa ili kufaidika na madini yanotoka nchi hiyo kupitia katika bandari ya Lobito ambayo ni bandari kuu nchini Angola kibiashara na kwenda katika mataifa mengine duniani. Kwa hivyo wachangiaji wa eneo hili watafaidika kwa njia moja, kwa sababu wanataka malighafi kutoka eneo la DRC kupitia Angola na kwenda katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo na nchini Marekani. Amin, nasema asante. Najua ni mapema sana popote ulipo, hapo ulipo Washington State, sio popote. Nasema shukrani kwa muda wako. Nakushukuru sana mtangazaji Kenneth Bwire kunikaribisha tena kwa mara nyingine. Asante sana hapo Washington DC. Siku zote tuko pamoja nawe. Asante. Ni Amini Ali, mchambuzi wa siasa na uhusiano wa kimataifa, kwenye Skype kutoka Washington State.